Na kunene ya obo wa kanza ya etema yukindu chambe etema ni chau na the maana maumwe mwene wa mundu etema kana the liver ni kiungo kila kimaana muno ndini wa mwili kwa kisongo etema ita wa liver na liver katamba ka life amkanika ara so liver is life etema ni yothani na nicho kitumi mundu amina wa etema nedwa pedha penda na mwingi muno na uwe tema tisi wa mina kulikandeni wa mwene wa tali na mwingi muno nondo itema ti organ kutona kuita na metuko muno kaseta ni abwa ko itema ne yo masia ke ko chonde ndeni wa mwene ita wa detoxification is you masia ke ko chonde na toxins chonde kana sumu chonde ndeni wa mwene na je kutumi ila mundu wanywa sumu organ na ya kwana kambe ni itema kwa uni tukitimona ando ala muno manu sa sumu na sumu la tukwa da ka onyo muno esa no mayese rado na onyo muno ni okay maanisha wewe wonde wonde wakalobo wa beer spirits are the worst kana wines are the worst na je kuti mundu anyoke ananka itema nondo itema ila wanyoke dambe yana gero kita fatty liver change mundu wonde ula wanyoke edo ana fatty liver change they so repeatedly kana they na mauta maingi nondo kukumya ukindini wa mwengu zila tamani na je kutumi te ya mundu edo awina uwa tama eka unyonke nondo da na kita mani ne je kutumi mundu anyoke lukiasa edo ana beta liver cirrhosis ukese dia pandu pa kwedwa na the tissue the tissue la de bokana imutala de bone anakeka na pandu pa kwedwa na soft tissue kusila itamane da woma na tumeta liver cirrhosis liver cirrhosis that one nondwa a lot of toxins ndeni wa itema na mundu anything na wa itema kana ona kana anything na wa itema be either I beat in the right side ile wamba kana koko kwaume kwimba ile wambo na wakwata asa koko kwaume ile wambo mbowin ozalelo kwa kwaume ti babe kabo kana ngale ba ko kwaka babe kabo kale ko kwaka ko ila wena wetama wakwata wape na wo kana kusela bwana kindu kimbu nondo that's the first sign na kila kingine kana mundu eno wo wetama nondo itema you masia sumu mwene kana proteins mundu na thina wetema kinchambe ambe akwimbebu ngene kwimba na yambe kwimba mao that's the first sign kana wina problem with tema kindu kulika na education kana itema na bio presentation nundu mwana thina wambia ambe akwimba mao na ukisa tani wambia kwithwa thina wa ibukwimba na iswithwa ne accumulation of fluid meta ascites kana edema ukasa thia mao memba mana no kesa thia ibuna ambe kutakiwa na kingi muno pe ndeto wa wetayita wa detoxification yes kodhambia pepe mtio kumutane nditwiwa kane itema ni thamba na veo remedy yani nda wa ungisi abo itumeka kwa udhambia ni wetema ni thamba pe sina tutumia hapo dhambia mwe tuteta detoxification kana kumya kikondeni wa mwene kwa na mbe nondo itema itethe ya kumya kikondeni wa mwene wa mundu nicho kutumitete yanu kana kila mwaka ni wa make sure kana ni wa detoxify kana ni umya kikondeni wa mwene kwa na kila mwaka at least once in a month once in a year for 1 month na detoxification kana kumya kiko mwene kilichambe kila chumeta kwa mwene kiko mwene ni kunywa kiwu oende kiwo kitamba ngwa na wo wanywa kenda kadamba mwe wako na kadamba all the cells kilu chakele kila kitamba za mwe muno ni matunda muno matunda ala mena langi avocado kana ipapai kana watermelon kana maembe those are the best fruits so there is usually that za mwe kilu kila kitamba muno isungwa timo no wa yesungwa wambe kwa dina wakabo
na netuni ni limit ya kwa masunga no it's good isumba lakini the best fruits are the colored fruits wase ni avocado babai maembe na watermelon. Those are the best. What about apples? The apples are the rest of the fruits. Those are the rest. The apples, pineapples, name them, are the rest of the fruits. Like the best fruits are 4. In fact, the best fruits are 2. Avocado na babai. Those are the best. Nuna watermelon ya ati baba. Alama sio pio. Ni avocado na babai. Because the deeper the color, the better the fruit. Na avocado ni wazi kabo nigo. Avocado zikabo. Avocado ni wazi mno. Ne babai. It's in the best fruits you can take. Okay. Avocado ne babai, those are the best. Na kindu kingine ndio tabia onekana bananas are not fruits. So kwenye kila hiyo witwa wia etunda witwa wia starch. Go ne talk to me. Oh, you take a last in the child. It's not in the fruit. For me, that's my own opinion. Okay. Yeah. Na mimi si woro de wetu beta itumi na ila ukatu tutenga ni tutenga binge monosa. Ko na ni talk to me. Itema ukita wetete kuno kwena kingi kwena matunda na kwenenga mboka nyingi muno mboka cia nuni cia ndo are very good. Nuni cia malenge they are very good. Na sukuma na spinach. Those are the best. Dilikana dina kwa dio dina wenda kopsi dibo. Dina weta kopsi dibo. Kwa ni tenda na nudila cia green. Ila green is the best. Managu all that spinach. Dog are the best. Lakini you don't need kuina bua. Lakini kwenda kuina bua no cia ndoko. Those are the best. Ni joke to me no cia ndoko sioka and mind yana samono. Because they are very good. They wash. In fact, they detoxify very well. And no, they are normally the best. Na joke to me, ila kwa kambua na sivo. And mamino said at least they feel better. Na joke to me, na pe leungiru tunengando kasi da pe juice ku detoxify. Na last thing, kinukula the best detoxifier. Na nenda bitando ingi muno lakini ndi kwenda mambe otumia kemusi. Kiluma. Ya. Kiluma. Edira aloe vera. Aloe vera is the best detoxifier. Lakini ndo kanyo kila kitu makubande temusi. Nisi ando ingi mabande temusi. Niki. No isi duma ningi si sumu bene. Si the toxins. Pe family ningi nza kiluma na sidi nai. Kusi da chane ya nai. Nondo nyude kiluma kingi na kila mono kiluma kila kikuya musi kuja kila jaga takani ni dangerous. Kiluma chuchu nikisio kwa gokusioka. Nondo si akowa wage kiluma cha akowa. Lakini ndo sonya kiluma kingi mono. Nondo nikikweta the toxins. Pe kiluma ilansio na te aloe vera ila proven. Na mono yonaka in Africa. Lakini pe ila proven the best aloe vera. Kiluma is the best. Na wanyake nini okay ninangi ni sawa lakini ando inge manza kingi mono na mwenye kila kina megwa tangilas that's very dangerous. Yeah, when unyaka maka nini lakini ni the advice I give people though akiluma kila purified na kana kila kita kuumeza mwene kwa ukiluma is one of the best detoxifier ever found in the world. Na jambiwa before Christ then on a pharaohs nikanamia kaletene but me a lot of aloe vera, a lot of kiluma, the pharaohs before Christ now. Kiluma is very good lakini you have to know which one. No lazima nikeba na bekila purified na bekila tunengado and we sell it to people because it's purified. Wakinywa embwa we ni bula punyobura ni embwa we na kabo embwa we na we ndo kwa manesa everything becomes okay with you. Aloe vera is the best detoxifier ever found and it's natural. Okay. Yes. With kisia isuni ndo sia maana muno keka takitali tano kaisua amanya bana nini sino amanao na kwandi nina amana maundu mengi muno ba alande isi. Ekatu sioke ba nundu tenda kunene akanza ya etema lakini be watu ni athibulika na mwithu kisia bado no nenda kwetela ansa sia kwindi mundabye mundu muka ula wambe wetise kibila cha usumbe bake na eta wata mundu muka ula wae kana wetise kibila cha usumbe bake nya wambe eta wa ata yine ya kulyo kilanda tikanda kuulitie ni kuulitie wa kwata ansa nduketele ngukulie so wa kwata ansa wituma ansa ya kwindi kwa ile kenda itatu tunena kuthengea alama za mama ngotele kuthi nanye ndiye extend kusema ukweli ndio isa kuigwa na kuya saa muonza ne tino wacheni chata wa mbitu hapana
twimina tene kwa windi etha wetelete nisa kunenga masanda kazi ya mwisho ndisa kunenga nundu kila masame nondula wawo na tafadhali bindani tayi andena kunengelea anza kwa ile kenda itatu mundu muka ula wai wambe kwiche kibila chosumbi fa Kenya etawa ata na ninga bana yuti kunena yuni na mu bichabu nenwi ni mwani ukabola yuko ndio ndungi niongela ndumie anza kwa ile kenda itatu ile kenda itatu Dr. Mutuma ilengi wa kwambililia nuna tutalisekana muno kanza nito kwa lao kwata kiungo katika ile siri kwa kwata kimwe tamani lisi noje mwe yue kwata waba na indi yo kanza kana mawona ni makanza ya itema medha memeba right kanza yetema eba kwa wingi na muno ndino kamba fika na no sio we say there nitamana kinchambe ni kana kanza lichaja andwa ingi nona kwingi kila mundu wonde ula uka ena kanza yetema okae musale onde there is no exception by mundu uka ena kanza yetema nondo jalasia na be itema litumeta reserve mingi with there is what become with that science with almost 90% of it is gone 90% nondo 10% of the liver can function well or it ele can come ndino kumi with either it can function so and on the moka na cancer of the liver moka mevel that's the first thing okay cha kelini ni cha kila choto there cancer tema very important kana what are the risk factors cancer tema na nikilipo kwa ndino kamba kwito kinu chambe kila choto there kana tema ni kunyoke alcohol is a major risk factor na cancer tema ukiona weba pay okay safe kadi unondo andon them mamina kunya ukitu nitona changes the tema wa mina unyoke tumana the first 1 hour is ayambe uyambe omilwa wiza kide itema ne yamba omilwa be wako ko is very important with that scala kana itema is a major organ and then nikiungo kege maana muno na ni affect ya itema muno chakeli nikidukita hepatitis B infection hepatitis B na hepatitis C is under risk factor tanya kunyoke andwa matun manitsa okay muno ndino wakamba kwitu ni around kwa ume is around 30% of men 30% of men that's very high that's a percent of men na ila kingi ni hepatitis B the carrier rate of hepatitis B they no kamba kwitu ni between 12 and 17%. The carrier rate remember chronic hepatitis there's 12 between 12% and 17%. Na kila kingine kilokita aflatoxins ni kulale mundu ngambuka exactly na muno nitukodanga uzale mungu na leula mundu ni ila bwela mbemba kono kwa hizo za ukoma kama kana wo muno ko kuno kena toxins na ndo kanizwe mele why not lande lakini hiyo ndio joki ejia na kaya hiyo sekwenza ngo gona penza ndio kamba kwitu na aflatoxins is very common in Cumberland more so in Makueni County and District County na actually aflatoxins is the poka wingi ndio account sile na muno ni wape mina woka okaze there ando ni maya lewu akana maya dewe lewu akuza mambia kuza na muku yes ela medo na that muku this is your toxin kana sumu wetama nondo mundo ena dina wetama kinu chambe ona na muku na kuza maumo make na muku na medo make me na muku na the yellowness of the eyes and of the urine and actually most of the time those factors sonde si kwa wingi ndino kama kwito na actually cancer of the liver yo the one is on the pai communicana and that ina chironda kwa ni cancer nondo pai cause ya cancer kana pai kila keta itema cancer itema lakini pekala chodo there na androingi ala medwa na cancer itema medwa with any of the risk factors medwa mata nyoki mata na hepatitis B kana C na mata ya lewe na aflatoxins ole babanzani asenda kitali na hiyo edha etingwa wo mundu atomo manate na cancer itema mundu mana amana stage 4
na ndu ndala maka hospital njokutimi kanza tama to andu mona ta iteka kana yuta yare nina ni molevi nina ile tambo dio siro kanza tama tusiaza klebinda na no sio kaza dia ni woga na ta kusisa kanza tama pe maundu maingi muno to tono sia kanza tama era na kanza tama na njokutimi screening is very important nondo and it is kana kanza tama is almost number 6 in men and the number 7 in women and then wakana donde lakini ukamba kwito zipo kwa wingi kuno sio ukaisa there at least ni tedo atisi kila kiende ni chao na what we know now mundu manara kana kanza tama chambe ni kana so ito ndeto manaleti pai mundu manatenda onokenda you can't know unless usiwe na daktari na sisi atema specifically na kutaja kana kanti tema yangu ina dina na hicho kitimi matuko maingi and maedho na kanza tema medho na kanza tema for almost 10 years na majuka kutona medho machele maximum mwaka mwana nusu maximum matieli yani kwa maisha yumeruka aje matieli Ndio kwa sio ni katika the survival rate of cancer of the river the avalanche is maximum is 1 year and a half. Yes. So you mo no ni woka dakitali kakata amekoma experience you know. Na ni woka weza kwithio ndio tamayu. Ile ni tayana ngikubo no. We yutanda dakitali ni wa manaka na mundu. Tita wina mwako mwe utiality kana mithanda tu. Yes. We yuwe kana na kiatu. Kimchambe kana nyenda dakitali tutataga to na nondo itheta yekithito. Itawa Hippocratic oath where we don't niku sia thali wa mundu. That's a first thing. Na yini ko uko nende bala wende. Bande nende bala wende. Nende da na kuisopku ya peke no kipina da kukita bala na kwa ukwenda kuona taiko ita. Kana ndo iteka. That's a very difficult. Lakini ni tutapasia mundu. Tukamwea ni tu kuita lakini tena bina. Muka mona bia kana muka tabia ndo make. No la. Kusiba ndo to mona bia ni kwisaka la mako omunga ngaende obu. Winda bia ni right. Weta muke ndo na madawi ta moko isu. Kaenda out. Aye. To make ina style. Ndo tona kuya kana wewe mwanamagwe madhali aje. As a doctor kan tona kwa siu lakini ninda pasando kamea ni tu tata lakini pena bina. That's very important. With them ni medho Mexico na where we are going nondo ni tita ndo inget cancer tama na ni masurvive for long time more than 1 year and a half lakini tu masurvive tama kwa tatene wesa kwita rahisi mno there ndo ingi ni tita lakini most of the times are not succeed. I have to be sincere. Nini tita ndo ingi lakini succession rate is very low. Nondo moka ndeka sia mwisho. Moka mwisho no kese sometimes is aina ina mwingi mno. So ni kana we mundu ageze kwithithila ndini wa ndatika isu sia mwisho wa weta. Aile kwikata. Pa yundu wale kwika no